Sababu simeja kumenya isha nielekeza. Kwa hiyo yani usiogofu la mimi mbona nishapotezea. Au poa fresh kwa free kabisa. Poa. Basi bwana mimi nipo zangu hapo kwa nilala napumzika. Haina shida. Sawa ndugu yangu, changamoto hizo, lakini bwana, hilo jambo ambalo nataka kuelekea huko kidogo kipengele ni hata maandiko yanasema, Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Unaona, kwa hiyo jambo lako lolote mtegemea binadamu, kama utakwenda kwa mganga naye pia binadamu na magumu yake huyo. Unapomtegemea vile kwenye swala la Mungu pale kwa kipengele, unaona. Na pia wale tufanyewe, inabidi muombe Mungu. Ukisoma katika Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wewe kile unachotakiwa kuomba Mungu, ndugu yangu, kwa vitu unapitia, na kushauri hivyo. Maana hivyo kweli ni magumu, lakini muombe Mungu sana. Kweli ndugu yangu, maneno unaongea hapo ni sahihi kabisa, kwa sababu huyu jamaa sijui kuhusiana na mtaa na Mungu kweli bana, maneno yake na kweli nitaka kaona ngoja nifanye kile kitu alichoniambia mshikaji, labda inawezekana mambo yataenda fresh. Ila na maneno yako unaniambia hapa sasa hivi, naona kweli hizi ni nyakati, sababu hata ile pikipiki yenyewe sio kama nilizaliwa nayo. Nilipambana na kumwomba Mungu, japokuwa ndo hivyo, ila nikaja kuipata ile kweli, kuja kuipata pikipiki. Kwa hivyo tena napitia changamoto kama hizi hapa. Kweli ndugu yangu, wewe ndio kuomba Mungu bwana, mambo yatakaa sawa. Baada pikipiki yenyewe kipindi kile unaona pikipiki, lakini upambana kumwomba Mungu na kuomba ndio kwa tunataka kanisani wote. Kwa Mungu mpaka umepata pikipiki hiyo. Kwa hiyo wewe fanya mambo yatakaa fresh, kila kitu kitakaa katika mstari ndugu yangu. Sio kabisa. Nashukuru ndugu yangu. Pamoja sana ndugu yangu. Vipi ndugu yangu? Kama kaa? Wewe ndo blaza macho. Kabisa ni macho. Mimi naitwa Kukuma bwana. Aha, manywele. Ewa. Bwana, safi kabisa. Nimepewa jukumu lako hivi, nimeambiwa bwana mkuu unahitaji kitu fulani hivi nini. Kabisa ndugu yangu, yani nikipata mtoto fulani mbichi. Utakuwa umeniweza kabisa. Na ninaviona viko vingi sasa aina gani hapo bwana, akiwa mweupe mweusi, lakini yani kiufupi awe tu mzuri, sio unanielewa? Awe mzuri yani hapo utakuwa umekuwa na kile kujua na magonjwa sio sijui awe tu mzuri. Sasa sawa. Na sasa hivi bwana, mimi unajua namba yako simu, kwa sababu nilisahau kuomba mwenyewe. Kwa hiyo fanya mpango hapa kidogo, japo simu yangu kwa mbali, niandikie. Bwana utakuweza kweli, unajua ndio mambo yangu hayo. Muda wote anapatikana ndugu yangu, masaa 24. Haina shida. Basi sawa kabisa. Tutasomana baadaye. Mimi ngoja nikazulezulule nisome mitaa.
Yaani mimi tangu nianze kufanya ujinga wangu sijawahi kuwachanganya ndugu. Kwa wewe sawa. Shemeji yako lakini wewe hata ndio shemeji yangu. Kwa shemeji na makiwa na ladha fani ndio ushindwe kula. Kwani mtu na mdogo wake wanaonyezewa moja. Kweli? Wewe nayo shaanza mambo yako. Kama mwenye tumbo moja nitasaidia nini? Kwa bora kija kujua mume wako itakuwaje? Baki. Afu hebu niachie kujua. Ila sio yangu. Nipata bwana daktari. Fanya kama unaniona. Karibia naweza kuvaa vijana wa 40. Karibia naweza kutembelea gari. Mbona unanielewa? Enda zina kuoa. Yaani mtau. Hapa kila siku. Unabwata. Sio bwana yuko kuacha. Niwe tena. Sio kama sio. Safi kambi. Mimi siendi najua. Naenda hapo hiyo. Nikaanza kuanza namba mimi. Tena nikitaka nenda hivi. Kama mimi sawa. Hapo. Sasa sikia hapo. Mimi bwana kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Blaza Macho hivi. Nakuelewa. Mimi sio kwa mambo wala si. Yaani sina kabisa. Yaani nishafutaga kwenye mambo ya wanaume, yaani nishafuta. Sasa sikia. Sio fagili. Unajua masuala yale. Sasa sampa nini? Mtoko bana kaza. Yaani kwa wanaume sasa hivi ninavyowajua mimi. Yaani wao wanafanya mambo yao wakimaliza wao wanakuacha. Yaani wanaacha, yaani wanakuacha kabisa. Yaani hana hata mpango na wewe. Tegeze maana nini? Mimi nataka kukuelezea vizuri sasa. Tulia naye vizuri, fresh kabisa. Nakubaliana naye hapa na hapa. Yaani unachukua kwanza unipe maneno yananyooka vizuri na wewe mwanangu. Sababu ngoja. Katika maneno yananyooka, nipuie namba yake wasiliane naye. Namba yake ni hapo tayari. Ngoja kwanza niangalie. Asante sana. Mungu. Na huyu kijana atakuwa. Nasikia kwamba atukana. Hizo kweli za performance zinavyosambaa sio za kweli. Kwa mara mwisho nilikuwa nimeenda bafuni, sawa. Nilipofika kule nilimwona panya. Mimi nilifikia kileo. Yeye ndo alikuwa karibu. Ngoja kunisaidia. Ghafla akaja nao. Kwa hivyo kuja ndo akaanza kusambaza hizo story kusema kwamba mimi natoka na shemeji yangu, lakini sio kweli kipenzi. Kwa nini siamua kuolewa na idadi mimi nilishakuahidi vitu kibao? Kwa nini niliamua? Sio wewe familia? Ndio. Lakini familia inaamua nini kuhusu wewe? Watakapoamua ndio hapo. Sikia nikwambie baby. Unajua natamani sana hata siku moja nisije nikafanya machozi yako yakawa ni bonge la mfereji, au kaweza kutengeneza utaratibu au jinsi ya kujuta kusana. Jinsi ninavyokupenda. Mara nyingi sana kila unaweza kuwa na wewe kama hivi. Huwa na jinsi kabisa mwili wangu kuwa teketeke na vinyundo vya baridi kama vile mpira ya mawe. Unaweza kunikata hata bila kutumia kisu. Kuta yako inatosha pekee kufanya hivyo nikawa imara. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sidhani kama anaweza katokea mtu yoyote wa kunifanya mimi niweze kuachana na wewe bila sababu. Jaribu kunielewa. Unielewa? Karibu sana.
Karibu sana mpenzi. Kama nilikwambia hapa ndo site yangu kama jinsi unavyoona. Nataka nishushe msauzi. Marumaru tiles kila mahali yani. Kuna karibisha kama jinsi unavyoona yote eneo langu hili hapa. Kama nilikwambia tenyewe nipo site ndo kama unavyoona. Mapenzi kuja kukaa hapa hivi. Burudani si kila mahali mpaka chooni yani. Yaani wewe tu enjoy kwako yani. Karibu sana. Asante mpenzi wangu. Unajua pazuri. Hongera sana pazuri. Pakubwa. Nashukuru sana. Alafu nataka nikujulishe kwamba baada ya leo kuna safari nataka niandae. Hapa kuna safari inaandaliwa hivi. Tunajua daktari sasa anahitaji India. Nende India kule. Sharukani anaumwa. Ameniambia kwamba nenda kamtibie Sharukani. Priyanka Chopra kidogo na maoma kidogo kwa. Nitafanya safari kama wiki 2 hapa hivi. Ila sitachelewa mama, tunajua tena. Sasa nikumzie sana. Mpenzi wangu India tena? India kule kuna chupuke choli kuchiota. Ingekuwa salamu kula si ungekuwa umeshashiba. Mwanamke ulokosa haya wewe. Ulokosa vibaya. Wewe kutembea na wanaume wawili ndugu, unatembea na shemeji yako. Bia gani wewe? Unataka uwaue wale? Au una ukimwi dada ndio maana unachanganya hivyo unataka uwaue watoto wanawake wenzio. Usojua vibaya wewe. Usofaa kutafunwa wala kumajiwa. Mwanamke mchafu wewe. Hapana. Tumekushinda tabia mtaani dada. Upunguze. Mingine kwa naomba tushuke ni chiti. Maana waende unajua ni wazuri sana. Kweli waende ni wazuri kuna Priyanka Chopra kule kuna kina chori ni wazuri lakini wewe ni mzuri zaidi yao. Usimangala. Wewe ni mzuri zaidi kabisa. Yaani katika hilo usijali kabisa. Yaani usiofu kabisa. Nenda kumtibia Sharukani kidogo kuna Priyanka Chopra kwa maoma kidogo. Kwa hiyo usijali. Sitaka sana. Tarudi mama. Sawa mpenzi wangu. Ila nitakumisi sana. Nitakumisi sana. Maana nikuzoea. Halafu naondoka huko. Sawa ila yote kwa yote mpenzi wangu. Vipi kuhusu ile 300,000? Maana muda ushafika. 300,000. Sasa 300,000 usijali. Yaani baada ya kuzungumza hapa hivi. Hapa niko hapa mpaka nenda ATM nikatoa alafu nikutumia mara mama. Unajua shule zinakaribia. Lakini hamna taabu kabisa. Mpenzi wangu mpaka lini? Na shule labda inafunguliwa. Usijali. Yaani hapa tu muda si mrefu tu kitoka tu hapa na kutumia mara mama. Sasa nataka upendeze nini dogo aende shule asome vizuri aje kusaidia jisaidia na mimi baadaye. Hata ikiwezekana atajikuwa mlisi wa mali zangu. Usiofu kabisa mama. 300,000 tu. 300,000 hamna shida. Usinune basi chori chipuke. Na Priyanka Chopra. Umefanya nini mwanangu jamani? Umekufanya nini? Mama amenipiga na nani akakata. Kuna nini? Mbona kuna kelele mama? Mdogo wako. Shida nini? Dada. Shida nini? Mama amenipiga na nani? Amekupiga kwa sababu gani? Ananiambia kwamba mimi natoka nchi imejaa. Uchafu umeanza lini kwenye familia yetu? Mbona kusaidia familia yetu? Uchafu umeanza lini? Mama kwanza mwanangu. Na wanakazana kushika wewe mwilini. Mama nakwambia tulia. Ngoja nifuate twende. Jamani. Jamani, dunia hii mniache watoto wangu. Nimewalea kwa shida. Wamepata ndoto sasa hivi na wazushia. Kila binadamu hawa. Jamani. Sasa mpenzi. Ndio wanaume sisi ni waongo. Madanganyifu, wavunjifu wa ahadi, lakini kwa upande wangu haiko hivyo. Yaani usogoa na umu. Yaani kwenye maisha yangu nishafuta, yaani siwazi, yaani kwa hicho nikuta kufuata kusimulia. Unajua mpaka umekuja hapa mimi naamini kabisa unanipenda. Na mimi nakupenda, lakini tu hauniamini. Mimi nakuomba uniamini. Ndio sawa, lakini kumbuka kuna wanawake wanatakiwa kuhudumia. Kama huduma zipi? Kuvaa, malazi, chakula, nasema kulala.
kadogo sana. Alafu kukuhakikishia hicho, tukitoka hapa tutapitia pale kwa Mr. C. Kaka, samani kidogo. Samani dada. Hivi hizi skendo zinazotembea hapa mtaani, hivi kweli wewe unazifurahia? Za mdogo wako kutembea na shemeji yake. Kuna nyinyi bodaboda nyinyi bwana, kuna muda nyinyi wambea sana. Yaani mnakaa vijiweni mnashinda kufanya kazi zenu, mnaanza kudiskasi watu. Hivi unavyoona juzi hapa nimetoka kununua sumu hapo. Nilienda kuwekea fanya ndani wangu. Sawa. Nitaenda kupiga full code nini. Unajua rafiki yangu uko Poma. Kikweli hajakosea. Hajakosea kabisa kunitafutia mwanamke. Sawa. Basi. Nakuja. Maana panya wananisumbua sana. Sasa hizo skendo mnazosema sijui fanya si nini. Oa. Fanya mambo yako, achana na mimi. Sawa? Mimi na mke wangu nitaishi na mke wangu. Kusema si nini hizo achana nazo. Wewe kazi yako utafuta pesa. Kaka. Sio kama sisi tunafuatilizia, ni taarifa tumezisikia mtaani. Na chengine kweli mdogo wako kweli kajifungia na mkeo ndani, wamejifungia nini chooni, wamejifungia na mlango, na kabisa watu walikuwa wanasikia milio. Ile milio ilikuwa ni bwana, wewe bwana kazi yako ni bodaboda, tafuta abiria upate hela, ukae na familia yako. Sawa kaka, moyo ulipo, ila kama alipo ujue linakuja. Nikamkute mara kule. Maana alilomwacha nayo ile sio nzuri. Sio unanielewa. Ila huyo mpumbavu ukutana naye mwambie anakutafuta. Yaani kama yeye bifu kalianza, mimi nitalimaliza. Basi sawa dada, mimi ni kwanza. Ila mwenye kiukweli nimechoka na hizi shutuma kila siku. Sisi tunaelewana. Mara tushachoka kila siku zalishana. Mara si akafanya hivi, kesho kafanya hivi, kesho kutwa kafanya vile. Hiyo sifa sio nzuri. Kushushana tu hadhi. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila mambo yataisha tu. Haya sawa basi. Haya bora. Jioni njema. Unajua ni mzuri sana na nafurahi sana kuwa na wewe. Si unaelewa ninachokwambia? Haya maneno mtaani yanayosumbua, yanayoongeleka. Kwani mnaenda nilikuona ni mimi tu. Na unaona shemeji yangu. Najua ni mke wangu ni muoga. Naomba kuna muda alivyosikia ile sauti nini, nikasema niingie. Kwa sababu nilifika ndani kuona una shemeji yako, najua ni muoga. Sikutaka sana kuumiza kichwa. Kwa hiyo masuala tu tuamalize tu tuachane nayo. Sawa mkia. Sawa mkia. Kupendana naona. Kwa sababu yani upendi kusikiza maneno ya watu. Kwa sababu yani ungesema usikilize maneno ya watu. Ndio kiasi kutokuwa tunagombana, tunapigana, sijui uko nje watu wangekuwa wanasikiaje. Yaani kuna chukupenda tu. Nakupenda sana. Alafu kingine mkia. Weekend inayokuja. Kuna mzigo nitaupata huo. Natakia nikumbushe bwana. Maana masuala ya kukaa hapa nje kupiga na upepo siku utanikumbusha na mimi feni. Sawa? Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa lakini mimi ninaweza. Sitaki yani watu wanakutetea na kukuona hivi. Mimi sipendi zinazo. Kwa hiyo yani mimi ndo nitakuwa kwanza kukumbusha kwenye hiyo. Weekend hiyo nataka tukale bata Mlimani City mke wangu. Tukaenjoy, sawa? Kweli mama. Ndio mke wangu. Sawa nitafikia.